عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكلت أفهم، إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، ونتوسل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن الشيخ أيوب، نفعنا الله بهما، آمين. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an suratul A'raf mwisho kabisa leo tukimaliza insha Allah. Huwalladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan hafifa famarrat bihi فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن أتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. سواء هو الذي إيه من يزمغ ديان باي أي الله هو الذي إيه من يزمغ ديان باي خلقكم أمي ومبنيني من نفس واحدة كتكان نفس موجة ambaye ni mzee Adam. Wajaala minha wa khalaqa minha, akaumba kutokana nafsi hiyo ya Adam zaujaha, mkewe Hawaa. Sawa, wa khalaqa jaala maana khalaqa minha, kutokana na huyo nafsi moja ambayo ni ya Adam akamuumba zaujaha, mkewe Hawaa, kaumba hivyo liyaskuna ilaiha, ila Adam apate kutulizana kwa Hawaa. Wayaalufuha na amzowe, yaalufaha na amzowe, wayaalufaha na amzowe, inautufisha liyaskuna. Falama atakashaha, zamani alipomjamii jamaha, hamalat hamlan hafifa, alipata mimba nyepesi ndogo, huwa nutfa ni yale manii, famarrat bihi dhahabat, akapita akenda nayo hiyo mimba, wajaat akaja, ikaja ile mimba likhifati, kwa wepesi wake. Lamma athkalat zamani ilivyokuwa ni nzito mimba, sasa ni kubwa. Kabura alwalad, alipokuwa mkubwa mtoto, fi batiniha, katika tumbo lake Hawa, wa ashfaka, na akaogopa Hawa, anyakuna bahima, sije kawa njinyama tu hili. Daa wallaha, Adam na Hawa wakamuomba Mwenyezi Mungu, rabbahuma, bwana wao Falamma athkalat, zamani ilipokuwa nzito ile mimba, au ilipokuwa kubwa. Kabural walad, alipokuwa mkubwa mtoto, fi batiniha, katika tumbo la Hawa, wa ashfaka, akaogopa, anyakuna bahima, isije ikawa njinyama hili. Daa wallaha, wakamuomba Mwenyezi Mungu, rabbahuma, bwana wao, wakasemaje dua yao, laini ataitana swaliha lanakunanna minashakirin, ya rabbi, lau utatupa sisi waladan swaliha, mtoto mwema, sawiyan, aliye sawasawa, mwenye miguu, mwenye pua zake, lanakunanna minashakirin laka alaye, tutakuwa sisi ni wenye kukushukuru wewe juu ya mtoto huyo Wakaomba dua hiyo la in ataitana, lau utatuletea sisi waladan swaliha, mtoto sawiyan, aliye sawasawa, lanakunanna minashakirin, tutakuwa sisi ni katika wenye kushukuru, laka kukushukuru wewe, alaihi juu ya mtoto huyo. Falama atahuma waladan swaliha, zamani alipowajilia wao mtoto mwema,
jaala lahu shuraka, wakamjalia Mwenyezi Mungu anamshirika, wakakosea. Wafikirati bikasiri shini, sawa ai sharikan, watanwini sharikan, kule nshurakaa ndiyo hiyo, lakini kuna nyingine ya sharikan, sawa. Fima atahuma, wakamjalia Mungu anamshirika katika kila ambacho amewaletea. Bitasmiatihi, kwa kumuita mtoto yule Abdal Harthi, kwa kumuita Abdal Harthi. Na ukumbuke mwenye mja ni Mungu peke yake. Ndio maana yule watoto mnawaita Abdullahi, Abdul Ghafur, Abdul Hamid, ni vizuri muwaite vile vile Abdul Hamid, mja wa mwenye kuhimidi. Meelewa? Lakini mnapobadilisha mkawa mtu Abdul Ghafur, wamuita Ghafur. Ghafur ni Mungu. Meelewa? Wamuita Abdi tu wakosea, ni Abdul Ghafur, kamilisha ile jina la watu. Sawa? Abdul Swamad, Abdul Malik. Tuelewana? Tunaendelea. Bitasmiatihi Abdal Harthi, kwa kumuita kwake Adam mwanawe Abdal Harthi. Wala yambaghi an yakuna abdan illa lillah, wala itakani kuwa kuna mja ana mja mtu ila Mwenyezi Mungu. Walaisa biishiraki lubudia, wala hapana kushirikisha fil ubudia au fil ibad, katika kuabudiwa. Naelewa? Liishmati Adam, kwa kuafidhiwa kwake Adam, hakutakiwa afanye hivi. Warawa Samra, amepokea swahaba wa Mtume Samra ani Nabii sallallahu alaihi wasallam kala, lama walalat Hawa, zamani alipozaa Hawa, twafa biha Iblis, alizunguka pamoja na Hawa Iblisu. Wakana la yaishu laha walada, na ilikuwa haishi mtoto wa kila akizaa watoto wafa. Wakana la yaishu laha, ilikuwa haishi kumuishi kuishi pamoja kuishi kwa mtoto wa Hawa wala du mtoto yote, eh? Sasa fakala Ibilisi akamwambia Hawa, samihi Abdal Harthi, muite Abdal Harthi, fa innahu yaish, hakika yeye ataishi ukimuita hivyo. Fasamatuhu, kweli akamuita Abdal Harthi, faasha akaishi. Fakana dhalika, ikawa maelezo haya miwahi shaitan, yanatokana na wahi wa shaitani wa amrihi, na amri ya shaitani. Rawahu al-Hakim, amepokea hadithi hiyo al-Hakim. Wakala swahihun, na akasema hadithi hiyo ni sahihi. Watirmidhi, na amepokea Tirmidhi. Wakala hasanun gharib, yeye akasema Tirmidhi ni hadithi hasan na ni hadithi gharib. Fata'ala Allahu, ametukuka Mwenyezi Mungu, ama yushirikun, kuepukana na ambalo mnalishirikisha au wanalishirikisha, ama yushirikun, na ambalo wanashirikisha watu wa Maka, ahlu Maka. Maelewa? Bihi wanamshirikisha nalo Mwenyezi Mungu, minal asnami, miongoni mwa masanamu. Wal jumla tu musabbabia atfun ala khalakakum, Mungu amewaumbeni, mbona mwamshirikisha na kitu chengine? Maelewa? Wa mabainahuma intirad, na ambao yako kati ya hizo aya mbili ni intirabu, yamezuka tu. Maelewa? Ayushirikuna bihi fil ibada, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na masanamu katika ibada. Wanamshirikisha mala yahaluku, na vitu ambavyo haviumbishai ani kitu chochote. Ayushirikuna, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu maana masanamu ambayo la yahalu kushaiha, hawaumbi kitu, wa humu yuhulakun, na hao wenyewe waumbwa. Wala satiuna lahum, wala hawawezi wao, liabidihim, kwa wanaoabudu, nasiran, kunusuru, kuwanusuru hao wanaoabudu hawawezi. Wala anfusahum, wala nafsi zao wenyewe, yansuruna, kwa wanaweza kuzinusuru pia hawawezi. Bimaniha, kwa kuzuilia nafsi zao, biman arada bihim sua, kwa ambaye anakusudia kwa hayo masanamu uovu, hawezi kujizuilia. Uamue sasa hivi ndalivunja sanamu, utalikuta pale pale limekaa, walipiga shoka ukamaliza. Maelewa? Minkasiri au ghairihi, miongoni mwa kulivunja au vitu vingine. Bimaniha, kwa kujizuilia kwa masanamu, mimani, kwa ambaye arada bihim sua,
amekusudia kwa hayo masanamu uovu, min kasirin au ghairihi, wal istifahamu litaubih, niyo istifahamu ni ya kuwatayariza. Meelewa? Lakini ayushirikuna ma la yahluku, ni kuwatayariza. Wa intaduhum, na endapo mtayalingania wa masanamu ila alhuda, kwenye uongofu, la yatbiunaka, la yatabiunkum, ndio la yatabiunkum, hawatawafuateni. Wa intaduhum, na endapo mtayalingania ila asnam, ila alhuda, kwenye uongofu, la yatabiunkum, hawatawafuata. Sawaun alaikum, ni mamoja pana juu yenu. Adaautumuhu, mmewalingania ilaihi, am antum swamitun, au nyinyi mmenyamaza kimya anduaihim kuwalingania. Sawa, la yatabiuhu liadami samaihim, kwa kukosekana kusikia kwa, wala hayasikii. Mwanaelewa? Lakini sawaun alaikum, ni mamoja juu yenu nyinyi watu wa Maka. Adaautumuhu, mmealingania masanamu ilaihi, kwenye la kumwabudu Mungu, amu antum swamitun, au mmenyamaza kimya anduaihim mkaacha kuwalingania. Wala tabiuhu, wala hawatawafuata, liadami samaihim, kwa kukosekana kusikia kwao, masanamu hayasikii. Sawa, innal ladhina taabudun, hakika hayo ambayo mnayaabudu, min dunillahi, yasokuwa Mungu, ibadu, ni waja, mamlukatuna amthalukum, ni wenye kuumbwa mfano wenu. Innal ladhina taduna taabudun, hakika hayo ambayo mnaabudu, min dunillahi, asiyokuwa Mungu, ibadu, mamlukatun, ni waja walioumbwa, amthalukum, mfano wenu. Faduhum, sawa, walinganieni hao. Faliastajibu lakum duakum, sawa, faliastajibu, sawa, watawajibu kuwajibu nyinyi duakum, huo mlingano wenu, in kuntum sadikin, ikiwa mnasema kweli. Hebu waambieni, twendeni tukaswali leo kama wataenda. Fi annaha aliha, kwa kwamba ni waungu. Thumma bayyana ghayata ajizihim, kisha akaweka wazi ukomo wa kushindwa kwao. Wafadhili abidihim alaihim, na ubora wa wenye kuabudu wao. Fakala alahum arjulun, hivi hayo masanamu mnayoabudu yana miguu? Yamshuna biha, yanatembea kwa miguu hiyo? Nyi mmeumbwa vizuri, mna miguu, mna pua, mwanusa harufu, mna binomo mala maharage ya sukari, alafu mwendaabudu mbao? Ni akili kweli? Mwendaabudu mawe? Sasa na Mungu anambia, fakala lahum alahum arjulu, je, hayo masanamu yana miguu? Sadikini, yamshuna biha, wanatembea kwa miguu hiyo? Amlahum, au yana wa masanamu? Ballahum aidi, yana mikono, chamu yadi, jamu ya mkono, yabtishuna biha, wanakamata kwa mikono hiyo? Amlahum ayunu, au je, hayo masanamu yana macho? Yubisiruna biha, wanatazama kwa macho hayo? Am bal alahum adhanu, je, wana masikio? Yasmauna biha, wanasikia kwa masikio hayo? Watu istifahamu inkari, laisa lahum shay'un min dhalika, hawana wao kitu miongoni mwa hayo. Mimma, miongoni mwa ambayo. Huwa lakum, ni vyenu nyinyi. Fakaifa taabudunahum, vipi mnaabudu wao? Wa antum atamu, na nyinyi ni wakamilifu. Halan, wa hali, minhum, kuliko wao. Nyinyi ndio wakamilifu, mna mikono, mna miguu, mna nini? Sawa, fakaifa taabudunahum, namna gani nyinyi mnaabudu wao? Wa antum atamu halan minhum, na nyinyi ndio watimilifu wa hali kuliko wao. Kullahum ya Muhammad, ud'u shurakaakum, ebu waiteni hao washirika wenu. Ila hilaki, kuja kunihilikisha mimi. Thumma kidun, kesha fanyeni kitimbi. Fala tundhirun, msinipe muda pia. Tamhaluna, fa inni la ubali bikum, akika mimi sitawajali. Fanyeni hivi kama waweza. Mwanaelewa? Lakun inna waliya Allah, akika nusuru, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Inna waliya Allahu,
hakika mpenzi wa Mwenyezi Mungu mutawala umuri, mwenye kutawali, Mungu mwenye kutawalia mambo yangu, mpenzi wangu, mnusura wangu, alladhi nazala alkitab, wali wangu, mpenzi wangu ambaye ndiyo aloteremsha Qur'an, wa yatawalla salihin, na ndiye ambaye anatawalia mambo mema. Manaelewa? Lakini inna wali Allah, akika mpenzi wangu mimi, mnusuru wangu mimi, Allahu ni Mungu, mutawali umuri, mwenye kutawalia mambo yangu, alladhi Mwenyezi Mungu ambaye nazala alkitaba alquran, ameteremsha Qur'ani, wa huwa yatawalla salihin, na yeye ndo anayetawalia mambo mema. Mukhaffafatun, sawa. Walladhina tad'una min dunihi, na hawa ambao mnawaabudu, mnawalingania asoko wa Mungu, la yastati'una nasrakum, hawawezi kuwanusuru, wala anfusahum yansurun, wala nafsi zao wenyewe hawawezi kuzinusuru. Fakaifa ubali bihim, vipi mimi nitawajali nyinyi? Mimi siwaogopi bwana, wala siwajali, fanyeni mnachotaka dhidi yangu. Mtume wa Mungu anasema hivyo, eh? Na wewe unatakiwa uwe na ushupavu kama hivyo, sio kubabaika babaika tu, naogopa wachawi wataniroga, sijui nini. Wewe wameumbwa kama wewe hao, sawa. Wa intaduhum ila asnama ila alhuda la asma'u, na mkiwalingania wao masanamu kwenye uongofu, la yasma'u, hawasikii. Watarahum, utaonao, ila asnam ya Muhammad, yandhuruna ilaika, wanakutazama, sawa. Ayukabiluna, wanakuelekea, sawa. Binnadhiri, kwa mwenye kanadhiri, ndio kanadhiri, kama mwenye kuwaona, kumbe wala uwaoni. Wahum la yusirun, wala hawaoni kama, maelewa. Yandhuruna ilaika, wanakutazama wewe. Yukabiluna, wanakuelekea, kanadhiri, kama mwenye kutazama akuona hivi. Wahum la yusirun, na hali ya kuwa waone. Hudhila afwa, kamatana na kusamee, aili yusira, mina ahlaki nasi, kutamee, kufanya wepesi, kutokana tabia za watu. Fala tabahatha anha, usipekue pekue kupekua pekua tabia za watu, hutaziweza. Waamuru bilmarufi, aili urfi, melewa, amrisha mema. Waarib anil jahilin, wapenyongo watu wajinga, eh? Sawa. Hudhila afwa, kamatana na kusamea, ili yusira, mina ahlaki nas, fanya wepesi na tabia za watu. Wala tabahatha anha, wala usitefue tefue kuwa tefua tefua tabia za watu. Wa amuru bil marufi, amrisha mema. Wa aridhu anil jahilin, wapenyongo wajinga. Fala tukabiluhum bisafihim, usiwaeleke na upumbavu wao, achana nao. Wa imma fihi idghamu nuni inishartia fi mal mazida, wa imma yazaghannaka minashaitwani nazu, na ima likikupondoa wewe kutokana na shaitwani nazu, la kukupondoa ayoswarifuka, likukupondoa wewe, ama kukuepusha na ale ambayo umirta bih, umeamrishwa na bwana wako kwayo, swarifu likakupondoa, lenye kukupondoa. Fastaidhi billahi, we takaifadha kwa Mwenyezi Mungu. Twaelewana? Lakini tarudia hapo nyuma, wa imma yanzaannaka minashaitwani nazuhun, na ima likikupondoa wewe kutokana na shaitwani nazuhun, la kukupondoa yuswarifuka, likikupondoa ama kukuepusha na ambayo umirta bi, umeamrishwa kwayo, swaifu, lenye kukupondoa. Fastaidhi billahi, we takaifadha kwa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minashaitwani rajim. Jawabu sharti hiyo, wa jawabu al-amri madhuf, ayadfauhu, Mwenyezi Mungu atakuzuilia anka wewe, innahu samiu likaul, kama Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kauli, alimu bilfili, ni mjuzi wa kujua vitendo, eh? Innal ladhina takau, ndio kala ambao wamemcha Mwenyezi Mungu, idha masahum, ukiwagusa wao, twaifun, pepesi, kule kupeswa na shaitani, wa fi kiraati,
twaifun ay shay'un alamma bihim, kitu kitakachowatia machungu wao au kuwagusa wao, mina shaytan, kinachotokana na shaytani. Tadhakaru ikaballahu wa thawabahu, wanakumbuka haraka haraka wachaji Mungu, thawabu za Mwenyezi Mungu na adhabu za Mungu. Faidhahum mubsirun, hafla wao taona ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Mubsirun alhaqa, ni wenye kuitazama haki, mina ghairi kuliko isiyo kwa haki. Fayarjiuna, wanarudi kwa Mungu, ni kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa akhiwanuhum, na ndugu zenu ai ikhwanu shaytani, min alkufari, miongoni mwa kafiri. Yamudduhum, wanawasaidia hawa aisha yatin, wanawasaidia shaytani fil ghayi, katika upotevu. Thumma hum la yukasiruna au yuksirun, kisha wao hawachecheki aweza kazidi kuliko shaytani. Thumma hum la yuksirun, kisha wao hawachecheshi wanazidi hasa. Yakufuna anhu, hawajizuili na hao mashaitwani au na hiyo kufurumelewa. Bitabasuri, kwa kuitazama. Kama tabasara almutaka, bitabasuri kwa kule kuangalia haki. Kama tabasara almutakun, kama walivyoangalia na kuvumilia wenzao wachaji Mungu. Allahumma janna minal mutakin wa amitina mutakin ya ilahi ya karim. Wa idha lam taatihim ahalu Maka bi ayatin, na itakapokuwa haiwajili wao watu wa Maka ayatin, au wajili wao muujiza, mimaktarahu, kutokana na dhambi walizozichuma, kalu wanasema, lau lajtabaitaha, lau Mwenyezi Mungu anshaataha, angeuleta huo muujiza, minkibali nafsika, uelekea wa nafsi yako wewe Muhammad, sio kwetu sisi. Wa idha lam taatihim ahalu Maka, itakapokuwa huwa kujilia wao watu wa Maka, biayatin, pamoja na muujiza, mimaktarahu, miongoni mwa ambao wameyachuma, wameyatenda, kalu wanasema, laula halajtabaitaha, kwa nini usinge kutokea wewe Muhammadi, anshata, usinge uzusha wewe, minkibali nafsika, kutokana na uelekeo wa nafsi yako, lete wewe muujiza, makuleta Mungu. Maelewa, mlete ujeuri mtume. Kullahum, waambie, innama atabiu ma yuha ilaya mirabi, kasi minginevi atabiu ma yuha ilaya mirabi, nafuata kile ambacho kimejuzwa kwangu mimi na bwana wangu, walaisa li, na sina uwezo mimi, anata min indi nafsi bishaiin, kuleta kutoka upande wa nafsi yangu kitu chochote. Kullahum, waambie, innama atabiu ma yuha ilaya mirabi, kasi mingineyo mimi nafuata kile ambacho kimejuzwa kwangu mimi na bwana wangu, kutoka kwa bwana wangu, walaisa li, hapana kwangu mimi, anaata kuleta, mini indi nafsi, shai'un, bishai'in, kitu chochote. Hatha al-Qur'anu baswairu hujajun mirabbikum, hii Qur'ani ni hoja kutoka kwa bwana wenu, wahudan wa rahmatun, na ni uongofu na ni rehma, likaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Hatha al-Qur'ani, hii Qur'ani, baswairu hujaju mirabbikum, kutoka kwa bwana wenu, wahudan, na ni uongofu, wa rahmatun, na ni rehma, likaumi yu'minun. Wa idha qura al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu min al-kalami, sawa, na pindi ikisoma Qur'ani, fastami'u lahu, isikizeni, wa ansitu anil kalami, nyamazeni kimya kuacha maneno, ha? Wa ansitu anil kalami, nyamazeni kimya kuacha maneno, la'allakum turhamun, huenda nyinyi mkarehemiwa. Nazalat fi tarkil kalami fil khutba, aya ilishuka katika kuacha maneno wakati wa kuhutubiwa, watu kwa wakizungumza kwenye khutba, tuelewana. Wa abara anha bil Qur'an, ikafasiriwa kwa maana Qur'ani, lishtimaliha, kwa kwamba imekusanya hiyo hutuba alaihi, imekusanya Qur'ani alaihi juu ya, yani alai lishtimali, kwa kukusanya kwa hiyo hutuba alaihi juu ya Qur'ani. Wa qila fi qiraati al-Qur'ani maandikanye mutlakan, kuna kila kwamba ni katika kusoma Qur'ani kwa hali yoyote tu. Wa dhkur rabbaka fi nafsika, mtaje bwana wako katika nafsi yako, aisiran, kwa siri, tawarruan, tadhallulan, kwa kudhalilika,
wa khifatan khawfan minhu, na kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, wa fauka siri, na zaidi ya siri, maana usome Qur'ani kwa sauti sikike, duna aljahari, kinyume cha kudhihirisha, si lazima yajispika min alkauli, miongoni mwa maneno, ai kasdan baina, kusudi hapo katikati isiwe siri wala a niradi zile baada ya swala. Soma bilhuduwi asubuhi wal aswal, na jioni awailu nahari wa akhirihi, mwanzo wa mchana na mwisho wake wa mchana. Wadhkur rabbaka, mtaje bwana wako, fi nafsika, ndani ya nafsi yako, sira kwa siri, tadharruan tadhallulan, kwa kudhalilika, kwa kunyenyekea, wa khifatan, kwa kujificha, khaufan minhu, kwa kumwogopa Mungu, wa fawka siri, na zaidi kidogo ya siri, sio tena duna aljahari, kinyume cha kudhihirisha, sema subhanallah walhamdulillah, isikike min alqawli, kasdan baino, hali ya kukusudia kati, isiwe siri wala isiwe dhahiri, bilghudui, kwa kurauka asubuhi wal aswal, na jioni awailu nahar wa akhirihi, wala takum min alghafilin, wala usini katika wenye kuafirika, an dhikrillah, na dhikrillah. Inna alladhina inda rabbika, akawala ambao wako mbele za bwana wako, ail malaika, tu malaika, la yastakbiruna, la yatakabbaruna, hawatakabari, ani ibadatihi, kumwacha kumwabudu Mwenyezi Mungu malaika hata siku moja, wasabihuna, wanamtakasha bwana wako, yunazihunahu amma la yaliku bihi, kuepukana na kila ambalo hafanani nalo Mungu malaika, kila saa wanamsabi Mwenyezi Mungu, wala hu yasjudun, na yeye Mwenyezi Mungu anamsujudia malaika, yahusunahu bilkhudu'i wal ibada, kwa kumnyenyekea na kufanya ibada, fakunu mithlahum, basi na nyinyi wanadamu hiweni mfano wa malaika na nyinyi. Maneno lakini innal ladhina inda rabbika, akawala ambao wako mbele za bwana wako, al malaika, la yastakbiruna takabbarun, hawatakabari ani ibadati, kuacha kumwabudu Mungu, wa usabihunahu yunazihunahu, wanamtakasha, amma la likubihi, wala hu yasjudun, na wao wanamsujudia, yahusunahu bilkhudu'i walibada, kwa kumnyenyekea, naelewa, au yahusunahu bilibada, pia ipo hiyo, wanamhusu kwa ibada, wahusunahu bilkhudu'i, wanamhusu kwa kumnyenyekea walibada na ibada, fakunu mithlahum, basi yuani na nyinyi mfano wa malaika, insha Allah. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kushikamana na ibada kama malaika, na atujalie kujieka mbali na maasi kama malaika, insha Allah. Atuafidhi na kuyatamani wala kuyakurubia maasi kama alivyowafidhi malaika, insha Allah. Walhamdulillahirabbil alamin.